Abudu yenye madhihirisho ya nguvu za Mungu. Mungu alimuumba mwanadamu kwa kusudi la yeye kumwabudu. Lakini abudu yetu inahitajika iwe yenye kumgusa, yenye madhihirisho, yenye nguvu. Abudu ambayo itafanya uwepo wa Mungu uwe pamoja na wewe. Abudu hii unaipata utakapoachilia moyo wako mbele za Mungu, utakapokwenda deep na kuamaanisha kwa kile unakifanya. Na hii huwezi maanisha tu ukiwa huna ufahamu au ujuzi wa ukuu wa Mungu. Utakapokuwa na ufahamu na knowledge ya ukuu wa Mungu, utakuwa rahisi sana kwenda mbele za Mungu kuabudu kwa kujitoa, ambako kutamgusa Mungu. Ndugu yangu, ni rahisi sana. Unaweza ukafanya mazoezi binafsi hasa unapokwenda mbele za Mungu, kwa kumaanisha kabisa kwamba Mungu anakuona na anakusikia. Na ukivuta picha ya ukuu wake, mara nyingine ninapokwenda mbele za Mungu huwa naangalia na kuvuta picha jinsi ambavyo Mungu alitembea na taifa la Israeli wakiwa jangwani. Walipofika mahali mbele kuna bahari, huku kuna mlima, upande huko kuna mlima, alafu nyuma maadui anakuja, alafu Mungu anawapa, anafanya kitu katika jaribu hilo, katika eneo hilo, na anaweza kuvuka mpaka ng'ambo. Sikiliza nikwambie, halikuwa jambo la kawaida sana kuona maji yanagawanyika katika bahari, alafu panakuwa nchi kavu, wanaweza kutembea na kuvuka mpaka ng'ambo ya pili. Alafu na maadui zao wanaofuata nyuma, na wao baada ya kuvuka maadui zao wanasomwa na maji. Si ndio maana unaweza kuona mahali hapo, baada ya kuvuka Miriam aliweza kaanzisha nyimbo, alianzisha nyimbo na kuimba na kucelebrate mbele za Mungu. Abudu ni kucelebrate, ni furaha, ni shangwe, shauku. Kwa hiyo hiyo ni pointi unaweza kuipata. Lakini pia abudu inajengwa zaidi kwa ile mambo Mungu alikutendea, miujiza mengine haukuweza kuvuka, haukuweza kufanya, si kwa nguvu zako, lakini Mungu mwenyewe ameweza kukuvusha. Hiyo inajenga sehemu ya wewe kumwabudu. Ndugu yangu, Mungu anatafuta waabudu halisi ambao watamwabudu katika roho na kweli. Wewe ndiye mwabudu halisi unayetafutwa sasa.